Nipo kwa ajili yako. Unataka ipi? Zote. Raha ya kinywaji huja pale inapokata kiu kabisa. Je, yeah. Ulishawahi kujiuliza ni kinywaji gani chenye ujazo mkubwa na bei rahisi kitakachokuondolea kiu yako? Bas, tumia vinywaji laini kutoka METL Group. Vinavyopatikana kwa shilingi 500 tu. Tena vinywaji ujazo mkubwa mililita 400. Unasubiri nini? Wakati wa kuburudisha koo kwa vinywaji murua vyenye ujazo mkubwa kwa bei chee ni sasa. METL Group, the people's brand.